Ruto endelea na kazi. Mpaka hata mheshimiwa Raila alikupea watu wa kukusaidia. Saidiana na watu kazi. Wanye wanaongea wacha waongee. Maliza tamu yako 10. Endelea umalize tamu yako 10 na we will support you. Hapa Kenya tujaiona president imeenda imeenja nje na tamu moja. Hiyo ni ndoto. Ulipewa na watu wa Mount Kenya. Saa hii watu wa Mount Kenya ndio wanalia. Wanasema we ni mbaya. Uliwafanyia nini? Mimi sijaona kama kuna kitu ulifanyia hao ama uko na ng'ombe yao. Rudishia hao ng'ombe yako, wewe endelea na kazi yako. They are talking much. Wakati ulikuwa unauza zera yako. Si walikubali ndio maana walikupea kura. Saa hii inakuwa haji, wewe ni mbaya na hujamaliza hata tamu moja. Hata tamu moja haijamaliza jamani. Waacheni Ruto afanye kazi yake venye kulingana na venye alipewa. Iwe maisha kwe ngumu. Si Ruto ndiye ameweka maisha imekuwa ngumu. Ni nyinyi wa Kenya. Nyinyi wa Kenya wenye waliupiga kura mkasema yeye tosa. Wacha yeye atoshea. Usilie Mr. President. I request kwa niaba ya bunge la wananchi. Especially hapa Nakuru County. Tunaumia. Hapa tunaishi kwa nyumba ya watu. Kama unaweza kusaidia na pesa ingine ya bunge la wananchi weke kando, itatusaidia kufanya project. Uwezi andika kila mtu. You didn't employ everybody. But unaweza weka pesa kwa kikundi yenye inaweza yenye tunaweza chukua kama loan na sio hustler fund. Usitupe 500. Tunataka pesa yenye inasaidia youth na yenye inasaidia wazee na wamama, wamama mboga, kila sectors. Mimi sijaona ubaya yako. Ulipewa president kwa njia mzuri, unatumia tena 2027 urudie. Wenye wanalia wacha alie. Juu wao ndio walikupea. Ulipokea kwa mkono mzuri. So kama wanalia ati uchumi iko juu, iko unajikwa kila mtu, hata mimi iko kwangu kwa juu, hata kwako iko juu.